Kumbukumbu la Torati 5:29, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Ukizishika amri za Mungu utaishi maisha ya kweli, maisha halisi, utaiogopa leo kwa sababu utajua kesho yangu ni kubwa kuliko leo. Bwana Yesu asifiwe. Hutaogopa leo umekosa nauli. Utakosa nauli leo, lakini kesho uta drive gari ya ndoto yako. Kwa sababu it's just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda tu na wakati. Ishi kwa ukamilifu na uaminifu mbele za Mungu kwa sababu kesho yako ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikatishe ndoto yako leo kwa sababu ya leo. Leo unaweza ikawa njaa inakuuma, yes, uvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukawa huna nauli, piga simu omba, kwa sababu leo ni leo. Tukifika kesho tutasema jana, leo tutaiita jana. Kwa hiyo don't fear about today. Yaani kama kuna vitu ambavyo nataka niwaambie watoto wetu wazuri, msiogope leo, manake leo inapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo inapita na inapita na mambo yake, alafu kuna kesho yako nzuri sana ambayo imepangwa na Mungu. Kwa hiyo ni heri leo ukatembea vizuri na Mungu kwa ajili ya kesho yako. Ni heri leo ukaishi kwenye misingi ya kufikia mafanikio yako. Manake leo usipotengeneza misingi mizuri, kesho, unajua mtu akijenga gorofa alafu kesho hakuna msingi, litazama. Tunaona magorofa mengi yanazama, si ndio?